una digna contessa, quando mi insomma l'anna, you're not dealing like Africans. Every time you call an African to speak, they go, okay, to quarter, but they say story. Every time you call an African to speak, there's something they do that you, the two of you did not do. Ukita mafika, ukipatia naka, the first thing, wanapadaka ni, muna nisikia? Muna nisikia? Wapi makofi yake na muna nisikia? Sani, sani. Ale, nini miwe wa kutoka hapa mateka? Ya? Shida yetu natuwa wapi? Kama kwenye mateka ni. Shida yetu natuwa, unia ukienda kwa wedding ya mluya, uwezi kujua nani ndio MC. Ha, uwezi kujua juu, kila mtu MC. Kuna mtu kama ndugu yangu ni MC. Na hata pia, ukitaka mzungu wa kuja ongee, mzungu huenda straight to the point. Anaenda straight, ita mzungu, ita Mr. Johnson Johnson, ya? Sawa, so, tuko hapa kwa sababu ya harusi, na hiyo harusi siku ya leo. Tuko na wageni, tuko na wageni wengi sana. Baada pia wale wametoka majibu, si ndio? Lenny Kong, our guest from Washington DC. Mr. Johnson, welcome, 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 Mr. Johnson. And then they go straight to the point. It's so lovely to be at AKPB University. I just love it. God bless you. Thank you very much. I'm Emaliza. Inter Mwafrika. Inter, can I inter Professor Wafula? Okay. Sasa next. Next guest. Inter Mwafrika Professor Tuwapa. Wanimbali. Wapi makofi ya Professor Wafula. Professor Wafula karibu. Asante sana. Na hata kabla niongee, niko hapa na pipi yangu. Hata kabla niongee, ningependa niite pipi yangu, hata mumsalamie. Anaita bibi yake anakuja, anakuja anasema, asante, huyo ndio mume wangu. Acha Mungu nitakuwa nimefanya vibaya, nikiongea bila kuita chairman. Wacha chama, yaani, mtani, alafu, mchana wedding za Waluya, kuja bro, ujui nani ndio MC, kila mtu ni MC, unadhani huyu ndio MC, sio? Aya, hii ni wedding ya, anyone can take the microphone in a Waluya wedding, angalia. Sasa, tunataka tuendelee, tunataka tufinish session sasa ya kukula, waweze kukaa tayari, wale ambao hawana sahani. Ngoja kitoko, ngoja kitoko. Watu wa nyumbani tusikae kwa tent. Tent ni ya watu wa Nairobi, endelea. Sasa watu wa Nairobi, watu wa Nairobi watakaa upande huu akimutakusana. Watu wa nyumbani tusikae keki. Keki ni ya Wakenya. Watu wa nyumbani mtoe mtu mmoja aote keki awapike stori. Endelea. Na wale wengine kama zinaalikwa, kalie pale nyuma kwa geti hapo. Acha Mungu takusana. Hizi choo. Hizi choo tumeleta tumehaya ni za watu wa Nairobi. Watu wa nyumbani tuache kwa kichaka. Ah, nipige makofi basi. Ni sawa. Bale, last week was my sister's wedding, yeah? My sister's wedding in Siaya. So, alikuwa na sasa wale wana mzungu Germany. So, walifanya wedding huko Germany. So, sisi kama Waafrika tukasema tunataka wedding ya Kiafrika. Wakakuja Siaya. So mimi nilifika nimechelewa kwa profesa. Nikajua I am the comedian in the family. So automatically I'll be the master of. So sikuuliza mtu, nilifika tu nikachukua mic nikaanza, "How are you doing?" My grandfather, he is 97 years old. Alikuja akaniambia, "Kijana kaa chini. Huwezi kuongea kwenye kuna wazee. I will be the MC." 97, Professor Ajayi is not only never used a microphone, he's never seen one. Na ana insist, it was tragic, anatumia microphone hivi. Wale watu wa mwini ambao. Wale wengine. Mtu ni wote mwini. Haki wote. Alafu, the only time you're supposed to, bro, when you're MC, you're supposed to hold the mic like this, you know?
The only time you're supposed to remove the microphone, the camera, in announcement. You don't know, announcement can be embarrassing. So, unatoa na microphone, unasikia kwanza. That's the only time. But that is the only time my grandfather aliwacha microphone kwa mdomo. Jifanya na nilete an announcement, yeah? Those people, in a room, wamama wasikule saizi. Wamama wasikule saizi. Alafu na sawa tumemsikia. Huyo ni mtoto ya mchoba wangu, alikuwa ananiambia test of water amefika. Tumekusikia! Wale tumechelewa juu, tulikuwa tumeenda kuuliza, ina wao wao ya? Tulikuwa pia sina kwaje. Uko ndani. Sasa. Eso sana na sisi kwa college, de ile kutonge, kutonge tulikuwa huko na deputy, deputy president after Ahmed. Leo bila sijaji nimemsifu kwa Uhuru, kwa Raila, kwa Moi, sijaya MC event ya Ruto. Ruto speaks a lot of sense, I've never known. Anakuna kasema, anakuna sense, anakuna sema, lakini wana wacha leo hizi mitu moja. Sisi tumekuja hapa tufanye kazi ya mani mnagani. Lakini si mnajua hili. But the limit is, I'm the only one, I'm still in church, I'm the only one who has performed before all the Kenyan president. Pata chako, umia. Okay, apart from Mzee Jomo Kenyatta, sifa nimezaliwa. But, mepofumia Moi, mepofumia Kibaki, mepofumia Uhuru, mepofumia Raila, President wote. Ya? Wote. Sikia, sikia. Wale, wako tofauti. President Uhuru ni miami, ya? Hata kana kujaruka na nasema, nyanja hiko COVID sopoa, sopoa, kunyo kasoda. Uhuru anazakata kupatia, kunyo kasoda. President Moi, I performed before President Moi. I was in Kisumu Boys. I was in Form 2. We went to the Drama National Festival in Mombasa. I was number one with a solo verse. Now, when you're number one at the Nationals, you are taken to State House. Yeah? Number one play, number one choral verse, number one, all number ones. That's how I found myself, Dalia Moi. So, we were like a camera boys, single high, we were like a little girls. Yeah? So, Moi and the Fry, Mazi, and the Fry, and the Kasema, But wait, I want to let you know.
church manager. But when I research, maybe not church, because this is a university, we did a research for 2 weeks, and we discovered the smartest politician, not in Kenya, and this is not political, in Africa, is Raila Odinga. Let me tell you why. For the past, let me give you our findings from the research. For the past 35 years, every single politician in Kenya, including my president Uhuru Kenyatta, has been arrested and arraigned in court. Hata upreso wangu alikuwa hei, hata Ruto alikuwa hei, hata saizi gavana wangu wa Migori, my governor ako ndani. My MCA ako na kesi. Kila mtu, every politician, MP, MCA, senator, ashai kuwa na kesi. But Raila ajai kuwa na kesi. Kumbe, Raila is smart. Raila knows, alipima kona, kitu na gavana siasa kwa shida, ni mdomo yao, what they say. So Raila for 35 years ametucheza. Anahakikisha akiongea usikie anasema nini. Hata ukienda kwa CID, ajua Raila amesema, unakuuliza kulisikia aje. Raila anaweza kuja hapa. These are learned tellers. Hapa ni university. Anakuja hapa na utasikia anasema nini. Anakuja tu. So this is what's happening, yeah? Tulikuja, tuko na show kesho. Tuko na show kesho. Sio mazeo kuja. Sio mazeo. Mazeo, anibuka alea mwana mazeo. Sio mazeo. Tuko na show kesho. Apo Kandui Stadium. Tumeleta kila mtu from Churchill Show. Kuna wajua Fred Omondi, MC Chiki, Eric Omondi, Chiku Kizu. Yudo, sikuwa na kwa watu, yeah? Chiti takuwa. Chiti takuwa, yeah. I'm going to go to the house. So kunifika hapa Bungoma, governor katuchapa, stop. Nasema, mnaenda wapi? Sema, tunaenda kuuza stickers. Sema, msiuze tickets to my students. Ya? Yeah? Alinunulia kila mtu ticket. So, kila mtu anapewa tickets. Kila mtu anapewa tickets. At least, wait. Funda mlango. Hii ni siri. Funda mlango. Sima stima papa na. Sasa, tumekuwa na governor leo kwa Ruto, na amesema kitu kwa microphone. Nasi kutaka iseme loud. You ready? We have so many people coming to the stadium. And the governor said that we make the event free of charge. Amesema leo. But atutake kuambia Bungoma yote. Yeah? So, easy tickets ziko enough. Tulambiwa we are about 5,000. Sindio? Sisi wata mafresha. Bro, tulia. Wewe ni mwenye na mesura yako siya presha. Wewe mwesara. Wewe ni mwenye kuni lecture yako mwenye. So, kila mwenye napewa ticket. We have 6,200 tickets here. If you miss a ticket. If you get a ticket, sawa. If you miss a ticket, sawa. Kuja tu. Kuja kwa hivyo, nisi hivyo wadu. They is free, but we want to shout it in the town. Kuja tu, ukikosa, kuja ukipata, kuja, but try and get one, sindio?
Sitasikia sauti yenu kabla nimalize basi. Lazima nisikie. Nani ananichomoa hapa? Sitasikia sauti ya mtu mmoja basi. Wapo mbili. Nani ananichomoa? Wapo mbili. Wapo mbili. Mama wasifuwe. Mama wasifuwe. Afunda. Wee, ya dono kanichomoa hapa. Wee, kuhucha kwa hapa. Nataka watu wawili. Kwanza kuja bro. Kwanza bwana professor. Wana DVC na wana dini and all protocols observed. Nataka kusema hivi, hata naongea kama mwanasiasa, tangu nizaliwe sikuwahi jua siku moja kwa maisha yangu, mimi sikujua siku moja kwa maisha yangu nitakutana na mtu amekonda kwenye shida. Sikuwahi jua, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? After all these years, for the first time nimepata mtu, na wacha niseme kitu mmoja kama mwanasiasa. Sisi watu tumekonda, tumesahaulika. Government imetumarginalize. Unaona shida ya nini? This is why tumekuja na watu wanakata tuseme bangi ni mbaya. Lakini bwana, wacha nikutetee. Bwana DVC na bwana hii, nataka tufungue klabu ya watu wa mekonda. Tunajua kuna klabu ya football, ya drama, ya singing. Mimi ni president. Juu mtu kama huyu akienda darasa anachelewa, tu akikuja anarudishwa nyuma na upepo. Atuelekee. Unasema wase wase. Ana nani? Sasa kwa sababu wase wase. Wase wase. Wase wase. Wase wase. Umecheki ujamaa. Inywele hii alisokotewa na nyanya yake. Ah. Wasiwasi. Wasiwasi. Toka hapa. Kuja. Every time nimepele yeye, na ndio angaingia ndani mwe waika juu, ndio amekonda. Wasiwasi, hata una hivi. Baba ya mtu. Wee, nani ananichomoa? Huyu, huyu ndio ananitoa ni mdomo, kuna mtu mwingine. Kuja. Wasiwasi, unacheki? Unacheki Eric? Eric ni mkonda. Hadi akifungua mdomo tunaona shimo ya haga. Ajaongea kwa, ajaongea kwa. Asa se, Eriko ni kama kato na nazimu.
umetoka wapi? Huko umetoka wapi wewe? Wasasa, mwachikiu boy. Nyanya yake ni mzee. Nyanya yake ni? Mpaka aje kusema watoto. Anasema wa. Ah, huyu ndo mwisho. Huyu ndo mwisho kwa kutana kwa mia sana. Asante. Unachekia Rico. Amekona hadi akimbunya anasikia uchungu. Wasasa, wewe timi tena kutoka hapa. Wewe. Wasasa, mimi sita radio mzee, nitamchongoa. Kwanza mpigeni makofi the first Kenyan to reach Mars kwa sababu ya hii nywele. Sile makofi, pigeni makofi sana. Pigeni makofi. Alafu wasasa, unachekia Rico. Komedi zake zinakuanga very funny, lakini anaongeanga kitita sita. Unaona babu yako? Anaongea tu kule. Wasiwase, sema mchongwano. Nile sema mchongwano, sindio? Uo nasema ukweli. Chunga, pale, there's something I've noticed here. Pale, nena narisivi zi vitu kabla tumalizi. And we're here, pale, kate siyo, unakada pia, on a serious note, hiyo story ya bangi ya ingwa joke. Tumesponsariwa na governor, na kwa sababu na watu wanakada pia, so kesho utakuwa na chipukizi na watu wanakada wakitongelesha stories za mabangi. Najua hapa hapa Kibabia kuna dini, hakuna bangi, ni uko nje, si ndio? Na tutaongelesha hiyo story kesho, so tuko hapa na watu wanakada kwa kwa sababu ya allow me to blow this idea. The base easy hapa tupeleke tu patie kila mtu atapewa tickets, yeah. Hata kileza kila mtu wapewe mbili mbili. Upatie wife. Uko na bibi wewe? Yes. Asante sana. Kuja na mkonde na kode. Upatie wewe. Upatie na hapa. Asante sana. Thank you sana. Asante. Wapu makofi tafadhali ya para professor. You have the tickets there? Oh, there you are. Asante sana. Oh, asante wapi. Oh. Oh. Hey. Napewa. By the way, a research was done and Kenyans were voted the most predictable people in the world. As in how? You can tell what a Kenyan will do at what time. We are very predictable. Like if you go to university, kama hii, ukiuliza mtu ile course anafanya. Ile ukiuliza mtu ile course anafanya, akikwambia you can tell in, from what region, yeah? For example, unafanya course gani? Unafanya? Hata sikusikivu. Uwe unafanya? Uwe ni mjaluo. Sini, bacha na umura, nati kona mega, chani kona mega. Sinatika umesema nini. But they say that you can tell where a Kenyan, which region of the country someone comes from by the course they choose to do. We are very predictable. Hata, when is your graduation? Inakwanga? November. Mimi nile graduate 2 years ago. And I proved that theory is true. Hata siku ya graduation unaona wanasimamanga hivi. Sijui ni vice chancellor ama nani anakuja hapo. We are very predictable. Unasikia faculty of medicine Odhiambo A, Onyango D, Omondi A, Ouma C, Awino D. Faculty of Engineering and Aeronautical Mechatronical Science. Ochieng A, Odhiambo B, Otieno C, Awino D. Faculty of Desertry and Water Conservation. Kalonzo A, Mutinda B, Kilonzo D, Mweni A, Kalonzo A, Kalonzo D. Faculty of Witchcraft C and Sorcery. Onyancha A, Nyambalezi,
Nyambanesi Nyamoketi Nyambane-i Faculty of Food and Beverages Wafula Aya, watu napenda reggae kama chumba chukidogo sio? Wanapona